طبيته يليوني كتوك وزارة وقف يمسي نميمني أيما الآصر شوكي كوشا الأزهر ننيك عنواني الإسلام سلوك وعمل أمثلة من حياة التابعين رضوان الله عليهم وإسلامني وتنداجي نامو نندو بفانو تكنايو نام عيشة يا تابعين دوك زانجو إسلام وأفريقيا مشاريك نكاتي نو نوزن قمزيا كسوهيل دنيا كوتا سفزوت جيما نزاكي يي ونزمون قم تكوفو ململيزي وأم بفيوتا أنا إسامة كتاب تشاكي تكتوفو والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم نولي كوجا بعد يا ونسيما ملويتم ليزي تغفريا سيسنا ندقزيتو وليتنقليك وإيماني ولو سجالين دانيا نيويو زيتو اندانيكوا وليؤميني Mola wetu mlezi, hakika wewe ni mpole na mwenye kurehemu. Nenina shuhudia kuwa kuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Asiye na mshirika wake na kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mjana mjumbe wake. Ewe Mola mlezi wetu, tunakuomba umsalie, umrehema na umbariki Bwana wetu. Yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu huwachagua katika waja wake watakaoitumikia dini yake na kuwa na moyo mkunjufu kwake na kwa ujumbe wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba chaguo la umma huu ni masahaba wake ridwanullahi alayhim, kisha wanawafuatia, kisha wanawafuatia waliowafuatia masahaba ridwanullahi alayhim. Kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu amesema, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu waliobora zaidi ni wa karne yangu, kisha wanawafuatia, kisha wanawafuatia. Kwa hiyo hawa ndilo chaguo la Mwenyezi Mungu mtukufu waliosifika kwa kheri nyingi na walioibeba amana ya elimu, wakisafisha kutokana na kauli za wapotoshaji na mwenendo wa waliopatili na tafsiri potovu za wajinga. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amewasifu na akawajumuisha na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapa wasifu wa ihsani na akawarizisha wote na akawaahidi ahiri Mwenyezi Mungu mtukufu pepo yeye kupita mitu chini yake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha alanhar khalidina fiha abada dhalika alfawz alazim. Na wale waliotangulia wa kwanza katika muhajirina na ansar na walio wafuata kwa wema, Mwenyezi Mungu amerizika nao na wao amerizika naye, na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo milele, huku ndiko kufuzu kukubwa. Na tabiina, yani wale wafuatia masahaba, ni watu walio karibu zaidi na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wao ni kizazi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum, na waliowafuatia wao ni kizazi cha pili cha waliowafuatia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliojifunza mikononi mwao ridwanullahi alaihim, na wote wamechukua elimu zao kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliambatana na masahaba na wa Mtume ridwanullahi alaihim kwa fadhila na kwa elimu. Na katika hili tunaupata ushahidi wa Ibn Umar radhiallahu anhu kwa Sa'id ibn Musayyib radhiallahu anhu kwa kauli yake, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika yeye ni miongoni mwa watoa fatwa. Na alikuwa anasema, muulizeni Sa'id ibn Musayyib, hakika yeye aliketi na wema. Na Sa'id ibn al-Musayyib alikuwa akitoa fatwa na masahaba wakiwa hai.
نعطاء بن أبو رباح ألكوا أككيتي نوا فلانا أكيوا مكة بعد يا كفريكي كوام تعلام وأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه ابن عمر رضي الله عنه ولبكوجة مكة وكموليزا كسامة إني واتوا ومكة إمنا نيكوسانية يميمي مسوالا بالنبالي وكاتي وأن إمنا أبو رباح تعباني نتابعين ولكوا وكي جوليكانا منو كوا أكويلي وما بينزيا وكوا متومي صلى الله عليه وسلم نكوا منيزي مونغم تكوفو حسين البصري ململيزي أمرهيمو اللي كوا أنا بو يزنغم زيا حديث يكي باندي تشمتي ناكم إنامية متومي صلى الله عليه وسلم أنا ليا ناكسيما إني واجوا منيزي مونغم تكوفو كباندي شمتي كنا من نكايا امتومي صلى الله عليه وسلم كوا كوا نشوق ناي نكوا هيفيو نيني من حق زايدي كتيك هيلي نمو نشوق يا كتاكا كو كتانا ناي نا إمام مالك رضي الله عنه ألواهي كوليزوا نليني ألمسيكيا أيوب أكيزم زنجمزيا أكسيما أهل هجي هجا مبالي مبالي نميمي نكاوا ننفواتليا نوالا سيكيكي للوتي كوكا كواكا إسيبكوا يايا لكوا بيندي متومي صلى الله عليه وسلم أنا بتاجوا هوليا مباكا نكام هرومية نالكوا أمفكيا كوانغو تشجو نو إتشاوني نكيفو واو kwa mtumi sallallahu alaihi wasallam wakawa wao hawaungumizi hadithi yake isiyokuwa wanapokuwa katika hali bora na wafuasi wao walielekea katika malezi hayo anasema Abu Salama amrihemu Malik ibn Anas alikuwa anabutaka kutoka kwenda haja kutawaza uzu wake kwa ajili ya sala na huvaa nguo nzuri zaidi na huchana ndevu zake na mpaka akaambiwa kuhusu jambo hilo akasema ameyachukua aliyo kutoka katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na katika tabiina wapo ambao mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwa wema kama vile Uwais al-Qurani ambaye alikuwa akimtendea wema mama yake na mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja na akawaambia masahaba kuwa dua yake ni yenye kupotolewa kupokelea kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu amesema hakika mimi nimemsikia mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mpora wa tabiina ni mwanaume mmoja anaitwa Uwais na ana mzazi wake wa kike na alikuwa na uwepo pasi umuamrisheni akombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu na Umrin alipowaandia watu wa Yemen akawa anamuuliza mtu huyu na alipomwona mwambie niombee akasema wewe kwa kweli ndio wa kuniombea mimi wewe ni sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam Umar aliendelea kumuomba hivyo hivyo mpaka Uwais akamwombea dua Umar na tabiina walijifunza dini sahihi kutoka kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam aliijua dini vizuri na tunaona ya kwamba Imamu Hasan al-Basri Mwenyezi Mungu amrehemu yeye ni katika tabiina wakubwa aliulizwa je wewe ni waumini akasema imani ipo ya aina mbili ikiwa wewe unaniuliza mimi kuhusu kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitumu yake na pepo na kufufuliwa na malipo basi mimi ni muumini na ikiwa unaniuliza kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu isemavyo innamal mu'minuna allazina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan
وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. Hakika waumini ni wale ambao mnapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu na wanaposomewa aya zake huwazidisha imani, na wakamtegemea Mola wao Mlezi. Hawa ambao wanashika sala na wanatoa katika yale tunayowaruzuku, hao kweli ndio waumini wa wana vyeo na maghfira na riziki bora na Mola wao Mlezi. Ninaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni mimi sijui kama ni miongoni mwao au sivyo, na ninaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi sijui kama ni miongoni mwao au sivyo, amesema Al-Bayhaqi akitoa maelezo juu ya jambo hili. Hani hakusita katika asili ya amani yake hapo hapo, bali alisimamia katika ukamilifu wake ambao Mwenyezi Mungu mtukufu amewaahidi watu wa peponi katika kauli yake tukufu: lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim, wa wana vyeo na maghfira na riziki bora kwa Mola wao Mlezi. Vilivili wao waliujua vyema wepesi na wakautekeleza ipasavyo katika maisha yao. Anasema Sufiani Thauri, Mola amrehemu, hakika mambo yalivyo, elimu kwetu sisi ni kibali cha waaminifu na ama wakili ukali wa mambo, kila mmoja wetu anaoweza. Na Al-Azraq ibn Qais akasema, tulikuwa katika kingo za mtu huku Ahwaz, na majila yalikuwa yamejaa. Akaja Abu Barzat akiwa juu ya farasi, akawa anasali na akamwacha farasi wake, na yule farasi akaondoka. Yule bwana akaiacha sala yake na akamfuata farasi wake mpaka akamfikia alipo, akamchukua kisha akarejea na kuilipa sala yake. Na kuna mtu mmoja aliyekuwa nasi aliyoona tukio hilo, akaja na akasema, mwangalieni huyu sheikh ameacha sala yake kwa ajili ya farasi wake. Akaja na akasema, hakuna mtu yeyote aliyenikanya tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki dunia. Na akasema, hakika nafasi yangu inaniruhusu, kama ningelimwacha farasi wangu nisingeliwafikia watu wangu isipokuwa usiku. Na hakika mtu huyo alifunza jambo hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuwahi kuchagulishwa baina ya mambo mawili isipokuwa alichagua lililo jepesi kati ya mawili hayo, kama halikuwa na dhambi yoyote kwa kulifanya kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rahisisheni mambo na wala msiatie ugumu, na mpiani habari njema na wala msipiani habari mbaya. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika upole ahue katika kitu chochote isipokuwa hukipendezesha, na hondoshwe katika kitu chochote isipokuwa hukifanyia kiwe kibaya. Tabiina pia walitekeleza katika maisha yao tabia ya upole na kuliana na kuhisi wengine kwa vitendo. Tunaona kwamba Ali ibn al-Husayn ibn Ali radhiallahu anhu alikuwa akiwasaidia mafukara wengi mno kwa siri, na hakuna mtu aliyekuwa akijua. Na inasemekana kwamba alikuwa akiwalea maana ahlul bait huku Madina, na kuhuramiana na kuliana hakuishi kwa Waislamu tu, bali kuna wakusania pia Waislamu na wasi Waislamu. Tunaona kwamba bwana wetu Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu anamwandikia mfanyakazi wake huku Basra akisema,
na umwangilie aliye kabla yako miongoni mwa watu wazima. Hakika mama huyo amezeeka sana na hana nguvu tena, na hana tena uwezo wa kujitafutia riziki. Kwa hiyo uwe unampa kutoka katika hazina ya mali ya Waislamu kila kinachomfaa. Na hapo bwana wetu Umar anaingia mfano wa bwana wetu Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, alipomwona mtu aliyezeeka miongoni mwa watu wa kitabu anawaomba umba watu, akasema: ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, hatukumtendea haki mtu huyu, kwani tumeutumia ujana wake na tukambuteza katika uzee wake. Kisha akawa anampa kutoka katika hazina ya mali ya Waislamu kiasi kinachomtosheleza mahitaji yake. Na vile vile tuna mfano mwingine wa bwana wetu Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu, katika mkataba wake kwa ajili ya watu wa Ahlul Hira, na ninamwadia wao bali wa mtu anapozeeka na kukosa nguvu za kufanya kazi, na anapopatwa na janga lolote miongoni mwa majanga, au alikuwa tajiri kisha akafilisika, nimemwandalia usaidizi kutoka katika hazina ya mali ya Waislamu. Na wote hao walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakiitekeleza dini sahihi ya Uislamu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: la yanhaakum Allahu an allazina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu mtukufu hakumtakazeni kuwafanyia wema na waadilifu wale ambao hawakukupigieni vita wala hakukutokeeni makwenu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao waadilifu. Huruma hii haikuishia kwa watu tu, bali iliwajumuisha pia wanyama na ndege na viumbe wengine. Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu mtukufu amrehemu, alimwandikia mfanyakazi wake wa Misri akimuhusia kuwahurumia ngamia, akasema: hakika nimefikiwa na habari ya kwamba Misri kuna ngamia wapepa mizigo, na kwamba ngamia hupepeshwa mizigo mizito mno ya ratili 1000. Ukifikiwa na ujumbe wangu huu, basi sitaki kujua kuwa ngamia wanapepeshwa zaidi ya kiwango cha mizigo wa ratili 600. Vile vile alihusia kuwahurumia ngamia bila ya kulipuuzia jambo hili, wala wasipigwe pigwa. Na alijifunza jambo hile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale alipomuhusia mwenye ngamia kwa kusema: je, huwezi kumcha Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa kwa ajili ya ngamia huyu ambayo imeruzukiwa naye? Hakika ngamia huyu aminilalamikia ya kwamba wewe umeniamia chakula na unamtesa. Ninasema kauli yangu huu na kauli yangu hii, na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kukombeni nini. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi wa viumbe vyote, na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika yoyote. Na ninashuhudia kuwa bwana wetu Muhammad na mtume wetu ni mjana mjumbe wake. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, msalie na umrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu Waislamu, hakika sifa za kipekee walizokuwa nazo tabiina ni usamehevu kwa kuwa wote na kwa watu wote, Waislamu na wasio Waislamu, na kuwa wapole kwao. Walikuwa ni watu wenye usamehevu na hali ya juu sana na ulaini pia katika kuishi na watu. Kutoka kwa Qatada anasema: tuliingia kwa Hasan al-Basri hali ya kuwa akiwa amelala na kichwani
Kua ki kuna ki kabu. Tuka ki vuta ki kabu kila, tuka kuta kuna kate na tunda. Na tukawa tunakula kisha yeye akazinduka na akakutuna. Tuona na akafurashiwa na kitendo kila. Akatabasamu hali ya kuwa anaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Awa sadikukum laisa alaikum junahin. Au rafiki yenu basi hapana upaya wa watu jienu. Na katika haya ndani yake kuna kujikana na kutambua uzito wa elimu na kuheshimu na kubainisha cheo cha dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika nafsi za watu. Na huenda likawa hilo ni somo kwa mwenye kujitangulia kwa watu ili aizungumzie dini ya Mwenyezi Mungu bila ya kuwa elimu nayo. Akavutoka na akawapotosha watu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu haondoshi elimu kwa kuondosha kwa waja wake, bali huondosha elimu kwa kuondosha wanachooni mpaka asipakie hata mwanachooni mmoja, na hapo watu wakawafanya wajinga kuwa viongozi wao, wakaulizwa na wakatoa fatwa bila ya kuwa na elimu, wakapotea na wakawapoteza watu wote. Hakika tabiina walikuwa ruwaza njema kwa walikuwa baada ya miongoni mwa maimamu. Kwani hakika mimi nimeliona chimpuko la elimu hii ni mapokezi ya watu wa Madina na elimu yao. Akasema Imamu Malik, ewe amiru wa waumini, usifanya hivyo. Hakika watu wametanguliwa na maneno mengi na wamesikia hadithi nyingi na wamepokea riwaya nyingi, na kila watu wamechukua kutoka kwao kwa yale yaliyowafikia hapa kabla, na wakafanyia kazi na wakayajungulea kwayo kutokana na hitilafu za watu na wengine wao. Na hakika kuwarudia kwa yale waliowakwisha, yani ni kuwalazimisha. Kwa hivyo waache watu na hali zao walizo nazo, na walichukichagua watu wa kila mji miongoni mwao kwa ajili yao. Akasema, hakika ninaapa kama ningeliniunga mkono katika jambo hile, basi ningeliamrisha litekelezwe. Na katika unyenyekevu wenye ukarimu na ufahamu mkubwa na elimu ya fikhi, ni tukio la Imamu Shafi'i alibusingana na mfanyakazi wake Yunus ibn Abdul A'la, na akasimama hai ya kuwa na hasira. Na ulipofika usiku, Yunus akasema Mtume anaogopa mlango wa nyumba yake. Akasema, ni nani aliye mlangoni? Akasema, Muhammadin ibn Idris. Yunus akasema, nikawa ninafikiria kila mtu anayeitwa kwa jina hilo la Muhammad Idris, nikakuta ni Imamu Shafi'i piki yake. Akasema, nipofungua mlango nikakutana naye uso kwa uso. Akasema, ewe Yunus, mamia ya maswala yanatukanisha pamoja na swala moja. Mwenyezi Mungu mtukufu amrehemu Imamu Shafi'i kwa kauli yake hii, ninawapenda wema nami si katika wao, huenda nikaopata ombezi wao, na ninachukia ambaye biashara yake ni maasi, hata kama bidhaa zetu ninalingana. Na wanachuoni wetu watukufu wakaufuata mwenendo huu huu, na wakawa ruwaza njema kwetu sisi katika kuipepa amana ya dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu na Uislamu, na kuelewa kwa mweleweko sahihi, na kujipamba na tabia zake pamoja na uzuri wa kuufikisha kwa watu kwa hekima na mawaidha mazuri. Ewe Mola wetu, tujaalie tuwe miongoni mwa wenye kusikia kauli na wakaifuata iliyo bora zaidi.
هاوي امباو من زمونكم تكوفو امي واوغوا نا هاوي نديو ويني كوزينغاتيا